Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii Gen X Online TV. Natumaini kwamba uko buheri wa afya kabisa na kukumbusha tu usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi kutokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Yote kwa yote, embu basi kama hauja subscribe, embu subscribe. Pia vile bonyeza alama ya kengele ili mradi upate habari zetu kwa urahisi zaidi, lakini pia vile uwe mdau wa michezo ambaye unafahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea leo katika michuano hile ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2022. Kuna mchezo mwingine ambao utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki, mchezo ambao timu ya Guinea watawakaribisha timu ya Mali, mchezo ambao ni kama wa kisasi. Tunakumbuka katika michuano ya CHAN timu ya Guinea na Mali ziliwahi kukutana na matokeo yalimalizika kwa chani, mchezo huo kumalizika kwa Guinea kufungwa na timu ya Mali. Sasa wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wenye kuhusubiria au kutazama mchezo huu pindi timu ya Guinea itapokutana na timu ya Mali. Unadhani karata itaangukia upande gani? Je, itaangukia kwa upande wa Mali au itaangukia kwa wenyeji Guinea? Mimi nakukumbusha tu wewe ni miongoni mwa wadau ambao sisi kila muda kila wakati lazima tu waheshimishe na kuwapa heshima yako kubwa kabisa. Lakini pia vile usiwe mwenye kusahau kusubscribe. Ukisubscribe utatufanya sisi tukupe update nyingi zaidi kwa haraka zaidi, lakini pia vile linki zetu za highlight zikufikie kwa wakati kabisa. Usiache kusubscribe, like na kucomment kukuletea habari na uchambuzi ambao umekaa katika uweledi kabisa. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe, like na kucomment. Utakuwa umetisha ile kila bao kabisa. Ebane.